Wafula of IEBC is a criminal and should be jailed, Raila Odinga recounts after losing elections of 9th August 2022. Welcome to Sam TV News and remember to subscribe. Kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga sasa anasema kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini ambaye ni Wafula Chebukati ni criminal anayefaa kufunguliwa mashtaka na kuweza kufungwa kwa jela kufuatia alichokifanya katika uchaguzi wa Agosti 9 kupitia kwenye mahojiano na mtangazaji Trevor Umbija wa Citizen TV. Raila Odinga alimtaja bwana Chebukati kama mvunja sheria ambaye anafaa kuhukumiwa. Kwa upande mwingine wa mrengo wa Kenya Kwanza, muungano unaongozwa na Rais William Samoei Ruto pamoja na wabunge wake wa Kenya Kwanza wamekuwa wakimtaja hivi karibuni Wafula Chebukati kwamba ni mtu mzuri ambaye aliweza kulinda maamuzi ya Wakenya katika uchaguzi uliopita. Odinga anasema kwamba alifanya kampeni safi ya kupigiwa mfano na hakuwa anahitaji uungwaji mkono kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na video ambayo iliweza kutundikwa na Citizen TV, bwana Odinga alisema kwamba Uhuru Kenyatta hakuweza kumfanyia kampeni zozote kwa sababu alijua yeye ni mwanasiasa guru na kampeni hazingemshinda yeye kama kigogo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kumshinda Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2013 pamoja na mwaka 2017 mtawalia. Hata hivyo, mwaka 2018 alisheki iliweza kuleta viongozi hawa ambao walikuwa maadui wa siasa pamoja, kitu ambacho kiliweza kufanya kuundwa kwa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, muungano ambao uliweza kutoa na kijasho na muungano wa Kenya Kwanza katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9. View Mr. Chebukati is a criminal who should be prosecuted and sentenced to jail. Jee, Chebukati anayo makosa ambayo yatamfanya aweze kufungwa kwa jela jinsi ambavyo anavyodai Raila Odinga, ama Chebukati ni hero jinsi ambavyo mrengo wa Kenya Kwanza unaongozwa naye Rais William Samoei Ruto wanavyosema? Ingekuwa ni vizuri mpenzi mtazamaji, kwa sababu nimeweza kukuachia uwanja wa commenting section ili uweze kutoa maoni yako halisi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.